Wakili na mtetezi wa haki za binadamu Boniface Mwabukusi ametoa tamko kali akilaani hatua ya serikali dhidi ya kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Dr. Josephat Gwajima, akisema ni shambulio la wazi dhidi ya uhuru wa imani na haki ya kuabudu. Katika taarifa yake kwa umma iliyotolewa Juni 29, 2025, Mwabukusi ambaye pia ni rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS, wakili Boniface Mwabukusi amesema kitendo hicho hakijafanywa kwa nia ya kuleta amani, bali kinadhihirisha mkakati wa kuwadhibiti wale wanaoikosoa serikali kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu, ikiwemo utekaji na upoteaji wa watu. Na nukuu, ni dhahiri kuwa kwa kutumia mamlaka ya kiserikali, hatua imechukuliwa si kwa nia ya kulinda amani, bali kuwadhibiti wale wanaosema ukweli kuhusu utekaji, upoteaji wa watu na ukiukwaji wa haki za binadamu nchini, amesema hivyo Mwabukusi. Amesisitiza kuwa atachagua daima kuendelea kumtii Yesu Kristo kuliko mamlaka za kibinadamu, akisema kuwa imani yake haipaswi kuzuiwa kwa kisingizio cha sheria au amani ya kupangwa. Wakili huyo amesema kufungiwa kwa kanisa la Gwajima kumevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, hasa ibara ya 19 inayolinda uhuru wa imani na ibara ya 13 kifungu cha sheria cha 6 kidogo a inayomtaka mtu kusikilizwa kabla ya kuchukuliwa hatua ya kisheria au kiutawala. Vile vile amesema hatua hiyo inayokiuka mikataba ya kimataifa kama tamko la kimataifa la haki za binadamu na mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na kisiasa ICCPR. Aidha ametoa wito kwa jamii ya Wakristo nchini kusimama kwa uthabiti na kusema kwa sauti kuwa hawatakubali kunyamazishwa. Na nukuu, hili ni jaribio la kulinyamazisha kanisa na kulivua mamlaka yake ya kinabii. Hatunyamazishwi, hatubabaishwi, hatutaukana msalaba, amesema akinukuu maandiko matakatifu ya Matendo 5 mstari wa 29 na Mathayo 5 mstari wa 10 kama msingi wa msimamo wake. Mwabukusi amehitimisha taarifa yake kwa kusema kuwa yuko tayari kuhesabiwa pamoja na Kristo, kulipa gharama yoyote kwa ajili ya kutetea ukweli, uhuru wa imani na haki ya kuabudu. Hii ni VOT Media, tumechangamka.